Waze kuna venye niko na kashida kiasi. Niko ataka kafuli kambao. Kambao? Fuli kambao. Waze ni kuna venye, waze ni kota. Fuli kambao ni noma. Wezi pata kafuli kambao hizo. Kafuli kambao ni noma sana brother. Hata kani tumboga tu peke yake. Sasa uchumia leo. Fuli kambao ni noma. Bado ufanye hivi. Ufanye hivi. Sasa niko na mbao, wenye kia tu tumboga peke yake. Ndio ngine ndio. Tumboga peke yake, tumboga. Na utashiba. Ni wewe niweke tu tumboga. Sawa. Wazi. Unajua mimi ni customer wako mzee mimi sisi. Sasa ina noma chupa. Leo hata nitachukulia. Sawa. Leo sio. Kama nume sota hivyo. Unajua ni venyewe mazee kamwezi kamekuwa mazee katikati alafu. Lakini kuna boys wangu mazee alikuwa ni text, kuna mradi fulani alikuwa anitumia. Sasa sijui kutendaje mazee. Na nini fulani alikuwa? Hata ndo ngoja text yake. Sawa. Ama mbuvi, yeah. Fanya aje, jenge tapu moja. Alafu tapu. Sika kulipa ni hivi. Chedeni. Sika chedeni. Kule soft ama yusura, moto. Unajua moto. Venye mupenda, nini? Moto. Venye mupenda, nini? Hai. Kitu bole hapo ni 35. Hii ni mbao, hii ni mboga, leta 15. Na chapo. Wewe ndio umeitisha chapo. Umepigwa na radi. Sinyani kupeleka. Ah. Ni atufanyagi hapa. Unajua kesho naenda soko na ngoja bei unajua fanyi chika hii kwanza hapana kesho naenda soko na nini chika hii kwanza wewe uliniambia nimekuuliza ukaniambia unanipatia acha unatunipatia pesa sasa watoto wangu watakula nini watakula mbao peke yake wanataka maziwa hiyo ni ugali ya maziwa sasa tufanyaje Sasa, mimi nataka pesa.
Wacha nikuambie, John Diamond wa ile mrabu. Wacha niende nidungie yeye na kama. Sasa unanipatia story. Basi enda upike chapo vile msichana anafanya yeye akae chini. Enda. Yaani excuse me customer. Excuse. Yaani mbovu tunapika na sasa huu unamlipa na nini? Wewe ndio utafanya kazi yake leo. Excuse me customer. Piti hapo. Rembo toka. Uviache hivi. Hapana, hapa kuna story hapa Nairobi. Unakuja Nairobi na una do. Hata labda ni mchezo. Uviache. Enda. Na hapana. Tupike chapo. Baka sababu. Uviache.